بيعوركوا أغلان إيش بابا رجلس روا أولين بس بابا سينك بندك وانجع سعيدي كنا ويمبو معلوم يتأويكوا ماي ماي نام كواك واتركولتة كيلوغو نوانداي كروسا أنكو نجى أمنانو ليمو أنكو نجى رجل رام مارنا يلا يوكا عندي فينا دوالنا سينكى أو ماي رو يوكو يفيندا فني يوكا رانجرا أوردو سينكوليو Bas, enyi roda ya mara ingirai karibisha baba na muka kila mtu asimame kukaribisha Naomba sasa tusonge wote tafadhali, tusonge tafadhali, tusonge tafadhali. Ebeki ndogia viko singolio ni shuku nyenye. Mutaeka hiyo baada ya wimbo mutarudi baada ya ili tupate kuhili. Hello. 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 Enda saba bogin. Asholeng. Asante ni sana. Mimi nataka kuomba msamaha. Ningependa sana kukana nyinyi. Kwa muda mrefu sana. Manake imekuwa muda mrefu sijakuonana na nyinyi. Lakini huyu rafiki yangu Kakuta alipokuja kwangu alipata kama tayari nilikuwa niko na appointment nyingine. Kijana yangu moja anaoa siku ya leo kule Kiambu. Na mimi ndio baba yake. Lakini nilimwambia Kakuta nitakuja kwako mapema alfajiri nikae na Masai kisha kifika saa 6 saa 8 uniruhusu niende huko sasa. Sasa nimechawa imeyoyoma. Baba nimeomba msamaha mnikubalie mimi niende. Nitakubalia mimi. Lakini huyu Kakuta Maimai ni kijana shupavu sana. Aliniambia mimi yeye anaandaa karamu siku ya leo ya kutoa shukrani kwa Mungu na kwa watu wa Kajiado Mashariki. Ilikuwa ni tarehe 9. Nikamwambia hiyo tarehe 9 mimi niko na shughuli nyingine lakini nitafika. Sasa so, mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza kutoa shukrani kwenu wakaji wa hapa kupiga kura kwa wingi zaidi kwa Kakuta Maimai kwa chama cha ODM. Na vile vile kwa kunipiga mimi kura kwa fujo kabisa. Hapa chungwa ilivika kabisa. Na Azimio, sio? Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwenu, naleta vile vile salamu kutoka kwa bwana Azimio. Kwanza Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Unapokea? Pili kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka.
Tatu, Mama Martha Wangari Karua. Niko hapa na gavana tena ni mwenyekiti wa chama council ya chama cha Azimio, Mheshimiwa Wycliffe Ambassador of Paranya. Niko vile vile na yule mkurugenzi wa wabunge wetu katika bunge, anaitwa Mheshimiwa Opia Wandai. Niko vile pale na senator kutoka kule Migori, anaitwa Eddie Okech. Hadi tulifika hapa. Sasa hapa mlipiga kura mzuri. Tena hapa chini hapo kule kusini hapo vile vile kwa mja Parasina mliochagua. Na wote wamesimama imara. Hawaja yumba yumba. Kurejea kule bunge kuna mawimbi ambayo inapiga wabunge. Ngio pepeleka na mawingu. Naona jamaa anachanganyikiwa. Hajui yeye ni Azimio au yeye ni Kenya Kwisha. Sasa jamaa, unajua sisi ndio tulikuwa na wabunge wengi zaidi, lakini wengine wameshikwa kule wakanunuliwa wapigwa mnada huko. Sasa kabla sijaongea juu ya bunge hapa, nyinyi watu ambao ni wafugaji, tena watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, Masai. Kwanza hapa mlikuwa na ukame kawa kubwa zaidi, mifugo zikafa. Mifugo zilikufa. Kama ingekuwa ile serikali ambayo inaangalia maslahi ya wananchi, wale ambao mifugo zao zilikufa wakati ukame wangepata ridhaa. Sio wangepata ridhaa. Sisi tulisema tutaleta ile nini, ile insurance ya mifugo, ili kama mifugo zinakufa wale wafugaji wanapata pesa kutoka kwa serikali. Lakini hawa jamaa hawajafanya chochote. Hiyo ni nuksi. Ni nuksi hiyo. Si nuksi sana. Walikuwa wanatoa ahadi mingi. Ahadi mingi zaidi. Lakini ahadi yote walikuwa hawana lengo ya kutimiza. Sasa mnaona hawa wafugaji wanahangaika. Wakati sasa mvua imekuja mzuri. Naona kama sasa nyasi iko ya kutosha. Lakini mimi nataka kuambia wakaji wa hapa ya kwamba wakati kama huu mfugo iko, lakini vile vile mjaribu vile vile kufanya kilimo kidogo. Sawa sawa? Sifanye kilimo kidogo. Ili wakati sasa kama ukame, ng'ombe zinakufa, lakini chakula iko. Sasa maana nyingine ni kwamba nyinyi hapa mko na ardhi kubwa, lakini nataka nyinyi hii ardhi mjue ya kwamba ardhi inaweza kwenda. Msiuze ardhi, msiuze uzovuyovyo. Kabila ya Maa ndio wameona dhuluma kabisa ya kihistoria, manake ardhi yao kubwa ilichukuliwa kutoka kule mlima Kenya mpaka huko chini pande ya Laikipia yote. Wamasai walitolewa huko Wasinigishu, kule huko juu kule Eldoretiko ilikuwa ni ya Masai, mpaka kule mlima Elgon yote ilikuwa ni ardhi ya Masai, ilichukuliwa yote na wazungu na baadaye haikurudi kwa Masai. Ile ambayo imebaki sasa, hapana uza hovyo hovyo, hapana uza hovyo hovyo. Hii muweke maana yake vizazi vingine zinakuja, na watakuja hapa watakuwa ni watumwa ya watu wengine. Mimi ningependa kwa hizi nyinyi ya kwamba hii hadhi ambayo mko naye muhifadhi kwa manufaa ya vizazi ambazo zinakuja. Sisi tulikuwa na msimamo kamili ya kuboresha hali ya maisha ya Wakenya. Tuliahidi, tulisema kila Mkenya ambaye amezaliwa hapa atakuwa na haki ya kuishi. Pili, atakuwa na haki ya kupata chakula.
Tatu, kila mtoto atakuwa na haki ya kupata elimu. Kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, mpaka chuo kikuu. Tulisema watasema bure. Sasa wakati tuko na shida mikubwa zaidi kwa mambo ya elimu ya watoto yetu. Mwaka ujao mwezi ujao kianza na mtaa hii kutakuwa na shida mengi. Changamoto kubwa zaidi kwa watoto. Kuanzia primary, secondary, hata chuo kikuu. Watoto hawajui kama wataweza kusoma. Hiyo ni shida ya hao watu. Upande wa matibabu vile vile kuna shida mingi zaidi. Ushuru zimezidi. Ushuru zinaongezwa kila siku. Ushuru inapanda. Wakati mwingine sasa watu wananiambia mimi ati afadhali wachukue mshahara wanipatie mimi kodi. Kodi ni kubwa kushinda mshahara. Wewe chukua mshahara unapata mimi kodi. Je, hiyo ni ungwana kweli? Si ni ungwana kweli? Si watu wanahangaika sana? Walisema, mambo ya hasla, mama mboga, jua kali, yote ilikuwa ni takataka. Hiyo lugha ilikuwa ni porojo tu. Nilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa ushuru unapandishwa kila siku. Sivyo? Jamaa wameshindwa kuendesha hali uchumi sawa sawa. Sasa wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza. Wameshauza zingine, wametoza ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KICC watauza, pipeline watakuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Tukatae. Ungepo nasema tukatae, nione mkono hapa. Nataka nasema hiyo sisi wa Kenya wamekataa. Mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma. Zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Sawa. Sasa mimi nataka kwa nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM. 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 Sasa tumeanza harakati ya kufufusha chama cha ODM. Nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Waingie ndani. Mwaka ujao mwezi wa 4 tutafanya uchaguzi. Mimi ninakuja hapa Kajiado. Mwezi ujao nitakuja hapa kuzindua mambo ya kusajilisha watu ndani ya chama cha ODM. Vijana na kina mama waingie ndani ya chama cha ODM. Mama, mko tayari? Mko tayari? Na vijana, mko tayari? Mko tayari? Sisi tutatembea na nyinyi pamoja kabisa. Sasa mimi ningependa nani kakuta njoo hapa. Na mama. Huyu Kakuta ni mtu ambaye amesoma sana. Tena ameishi kule Marekani miaka 30. Mimi nimeenda mpaka pale ambaye yeye alisoma. Pale ambaye alikuwa anafanya kazi inaitwa Seattle. Hiyo ni Washington State. Kule magharibi ya Marekani. Lakini kule yeye
alienda kutoka hapa shambani, ameenda kama mtoto wa shamba, amekaa pale na wazungu, amesoma mpaka kafuzu. Na tena sasa akapata mshana kutoka huko. Ameleta hapa. Simana maleta mzungu hapa. Simana mzungu hapa kwa Manyata. Yeye amefanya. Sioni shujaa. Sioni shujaa. Tena yeye amesimama imara kwa chama cha ODM kule kwa bunge. Kule kwa bunge niambia mimi ni kama mnada ya wabunge. Sasa wabunge wengine wanaenda kule na fenya makende. Anakuwa ni mbunge amekuwa hanisi sasa. Lakini huyo kijana amesimama imara. Mimi nataka kuinua mkono yake. Na watoto wakuja vilevile. Huyu mama amechunga yeye. Simamona huyu. Sana mchunga yeye sana. Sana anachunga huyo kijana. Anaweza kuchunga Masai. Sio ni shujaa vile vile. Asanteni sana. Kakuta mai mai. Vile vile ni siku ya mgeni mkuu mheshimiwa baba mwenyewe. Mimi sina maneno mengi. Ni salamu tu nimewaletea kutoka wabuku wa bunge wote waazimio kule bunge la taifa. Huyu mheshimiwa Kakuta mamai pamoja na rafiki yake tena jirani yake mheshimiwa Samuel Parashina wote wamesimama kidete kule bungeni. Mtataka niwaombe mwashike mkono ili tuendelee mbele ndani ya chama cha ODM. Asante sana. Huyu ndio Parashina huyu nilikuwa nasema. Asante. Yeye vile vile amesimama imara kabisa katika bunge. Asante sana. Arambe! Iko wapi mkono wa baba fanya hivi kama mnaotuona jamani? Ya mheshimiwa Rais Honorable Prime Minister nakushukuru. Na nasema karibu Kajado County, Kajado East. Na sisi tunasema kwamba tunakushukuru na tunakupenda kwa kazi njema ambayo umefanya na tuko na chama, tuko na party leader wetu pale bungeni na anatushikilia vizuri. Asanteni sana. Kajado East, oi. Enda suwa. Enda suwa voken. Mimi naitwa Edio Kech, mimi ndio senator wa Migori County na leo tumekuja hapa na baba kumzindikiza kwa sababu ya urafiki ambao ako nao na nyinyi na pia kuwashukuru sana kwa kumpigia ndugu yetu Kakuta kura. Yeye ni shujaa kule na vile nimefika hapa pia
na napenda kuwatumia salamu kutoka Migori na senators wote wa Azimio pale katika Senate. Tuko nyinyi pamoja na tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Jamaa ametupatia nyama, karibu ametoa ile zizi yote, ametulia. Kwa hivyo tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Watu wa Kajiado isa mjambo. Huyu ndio Wycliffe Ambetsa Oparanya. Unajua Ambetsa Oparanya? Ndio huyo. Mimi ndio nimekuwa governor kule Kakamega miula miwili. Na pia mimi ndio deputy party leader wa ODM. Nimekuja hapa kuungana na wengine, kuungana na baba, kumshukuru nyinyi wote kupika kura kwa mheshimiwa Maimai. Mheshimiwa Maimai amesema amejaribu mara pili akapoteza, lakini safari hii akawa na nafasi ya kupata. Na pia alipata kwa chama chetu cha ODM. Nataka nyinyi watu wa Kajiado wote, kwa sababu governor wenu ako hapa, nimekuwa na yeye kwa Council of Governors, mupaki kwa chama ya ODM. Baba amesema atarudi hapa, nitarudi na yeye. Nataka kule kwetu wanasema hivi, ukitaka ile samaki kubwa inaitwa mbuta, unaenda kutafuta kwa bahari. Lakini ukitaka omena ile ndogo, unaenda kwa kitimbwi. Na unajua ukipata ile kubwa, watu wengi watakula hiyo kubwa. Na ukipata omena utampa watu. Kwa hivyo nyinyi mkipaki kwa chama kikubwa, hiyo ndio mtapata kitu ambayo Wamasai wataweza kutumia na wajue kweli na Wakenya katika nchi hii. Lakini mkianza kupakana, hiyo mtafanya nini? Ndio kwa sababu mimi tangu tuanze chama cha ODM 2005, mimi nimepaki hapo kama Mluhya asili Mkenya. Na nitaendelea kuwa hapo. Mungu awabariki. DJ Swap, you're too safe. DJ Swap, you're too safe. Just like you.
Thank you.